Kijana, naomba upatie huyo mzee nafasi tafadhali. Hao wazee ndio wanaongoza na maombi ya Gikuyu. Gai nituwa kuchokelia ngazo na tuwa kuira umuradu. Vengi nundu wakutu hamuza nyamu weru mwadani utari wono ni mundu umdewezi ino igawenga ini. Nikutu wendo tuwende ete anduwa kongora gia nao oze watu romani tego kuma tongoria tondwale awe tongora igia na kihota kwa mwadani zai zaza yanga izai. Nituwa hoa niyoto wa siya nasito ngai ninyue tabaku tingitia vroi andu matarai nenya na matara nenya nina kuzai dada yanga idai dai dada yanga idai tuwaika kutetengye wali tuwale angesu dai dada yanga idai dai dada yanga idai dai dada yanga idai dai dada yanga idai Dai dada yanga idai. Dai dada yanga idai. Ne vutre kabwa. Dai dada yanga idai. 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 Yewe ganga itwa gutea na to parangia. Etwaria kuideru. Okugaga wewe gai no kura gotorio turaga. We gai kehoti. We heana mamuyo. Wewe ugago tuluruwa na hawa ugago tuluruwa amukina gano siku etuwa liha kwa hera mehia na maheti ya maitu kwa hoya kukile onewe kwendo onewe na kurangimu onewe etuwa usoke niya gano yoto wakima mwekwa mwere yoto hivyo ni yoke amukina gano siku kwa usoke niya gano niko tuiga uroliwe mwega wa Kenya na puro wa Kenya. Bruno tanga iriana mana uke ugaso kugatu efrani na kirumi tani ndio doa wega wa rurere rito na rurere ciothe cia bururio no menyo umatongorie umaheria magithina mbere bururio rito na horo wa bibiae na kunyitania bururi dai dai yoi hamoneive tukiatiriria ona tukirikia kukoro ya mwanaiwe dai dai ya gaidai dai dai ya Dai dada ya gai dai. Dai dada ya gai dai. Dai dada ya gai dai. Thank you. You are positive, right? As you gather today here, we are celebrating what is called BDI, what is good for the whole country. And whatever we are going to do, we ask the Lord to join us and also to follow the direction. We want to welcome you here. This is $2,000 reporter. It's a proposed reporter for us, but this is where we operate from. And it's a big quota extra pro. And this is where, in case of everything else, you need to see us, this is where you need to be here. This is our home, and this is your home also. Now that we have to come together. Now,